Siku kuzima leo uko nami MC Lichi baba la ma event. Upo na MC wako wa nguvu MC Richi. MC Richi. Baba la ma events. Hivi ni kwa sababu alikuwa anaendesha gari anawapeleka maharusi wanarudi. Ndio maana anawaza tu zile giagia alizokuwa anapiga. Asante sana Patron uko vizuri. Naomba Patron kulia bibi Matoni kushoto. Wageni walikuwa mabibi na